tukiongo na yeye. So mimi sikujuanga akuvaanga CD. Tukiongo huko kwake. So yeye akunia akuwahi niambianga kitu yoyote. Sasa ndo mimi nikajipata ngani kona mimi. So I used to go like I visit him most of the times. So the day I got pregnant, okay, it was like we didn't use protection. It was like to play safe. No. To play safe. Yeah. As in ile ya kutoa. Yeah. Ama. Yeah, to play safe. Mm-hmm. So unam trust, unajua, maybe we'll do what he said. So I got pregnant. Niambie mtoto wangu siku moja kama ataona hii footage niwaambie. Yeye ndiye alinifanya nikuwe strong. Na nilikuwa naamka. Nasema yenyewe niko na mtoto. Lazima niwaka juu huyu mtoto ananitegemea juu mimi ndio mamake na mimi ndio babake. Sasa yeye anaona nani ni mimi. Nafaa nimtafutie chakula. Anafaa akiwa mgonjwa aende hosi. Avae pia. Kwa pia smart kama watoto wengine. Tukitembea na mtoto hivi mtu anaweza kukataa kubebe mtoto. Najue kama si yeye. Mungu tu alikuwa na reason tu nimpate hata kama. Baki alimkata kama si yeye. Hata sahi singekuwa na wakati. Yaani tu ningejiachilia. Hata ningekuwa ngawazi. Kuliko hata venye niko sahi. Namshukuru Mungu alimleta. Na wanasemanga God's timing is the best. Na Mungu kuna reason ya kila kitu. Jina langu ni Beki Adhiambo Ukinyo. Niko 17 years. Niko na mtoto mmoja kijana ako na 10 months. Mimi ni mtoto wa pili kwetu kwa watoto watano. Na home ni wapi Beki? Home ni Kisumu. Alego Nyakach. Nyakach. Okay, na ni shule ulifika wapi? Shule nilisomea primary Jamhuri. Nikamalizia class 8. Nikuja nikasomea Moonlight. Niko hapa Ngando Rescos. Kafika form 2 hapo ndio school fees ikaleta shida. Hata hiyo form 1 pia school fees tu bado ilikuwa shida. So hata nikiingia shule nilipelekwa na babangu na alikuwa na uni 2000 na mimi nilikuwa nataka niende sana high school. So nikaendanga high school. Na shule yetu mwezi kianza tulikuwa tunafukuzwa school fees. So ungefukuzwa hiyo wiki yote, unarudi Monday, unafukuzwa, unarudi Tuesday, same hadi Friday. So hadi ulikuwa unachoka hadi kuna nikasomanga tu form 1. Nikasema nikaa sana ni mazoeano, nikafikanga form 2. So ikiendelea hivyo tukapewanga barua. Mimi nilipewanga barua ya hiyo fee yangu ni kubwa siwezi rudi shule. So nikaenda nikakaa chini nikaongea na mama. Yenyewe mama akasema tu niache tu shule vitu zikiwa poa atanirudisha shule boarding school. Uh-huh. Tena si day juu nilikuwa nasomea day. So kuanzia hapo nilidrop out. So tukawa tu tunafanya kibarua na mama. My name is Naomi Msembi. I'm 17 years. I'm a mother of one, a baby girl, and she's very beautiful. 1 year and 2 months. And I'm from a family of 3 girls, and I'm the second born. Okay, my parents died when I was in class 5. That was my mom. She had meningitis. And my dad died when I was a kid. Living with my mom, she provided, I can't say that life was hard at that time because she was there, she was working. Okay, anything you wanted, you just ask and she provided. So at that time, my life was not that hard. She was an amazing mom. A very strong woman. Okay, when she died now, I just had to go live with my aunt.
Okay, living with my aunt, life was not that good. At night, she always had issues, throwing our things out, and my sister was in form too. So, okay, we just had to like live with her, trying to cope with her, with all her attitudes, her issues that are not even there. Saying you have stolen her things and you haven't even touched anything. Mm-hmm. So life was hard. Yeah, it was hard. Okay, when I finished class 8, okay, I didn't have anyone to take me to form 1. So the woman who used to help me when I had a problem, she just lived here. And, okay, she took me to Moonlight Center School. Mm-hmm. She talked to the director saying that pata kitu kidogo tutakuwa tunaleta ya school fees. Mm-hmm. So I didn't even have uniform. Mm-hmm. So I was assisted with the uniform. Even I used to wear an the uniform was grey, but for me I used to wear a green skirt, green sweater. Okay, I studied there until now school fees was not there. Okay, now school fees, imefika 46,000, no one to pay for me my school fees. So I just had to leave school there. Mm-hmm. I went asking for homes to sleep. Say like, let me sleep for the night, then tomorrow I'll know where I will go. So my sister finished form 4. Now we are 2 of us trying to live this hard life. She doesn't have a job, she doesn't have an ID. So my mom's friends are the one who used to help us with places to sleep, food. And I'm so grateful for that, for what they did for us. Amazing. So mi ba mtoto wangu tulipatananga naye baadaye nikiwanga tu shule before nifukuzwe. Alikuanga 2 years ahead of me. Na hapo ndo tuka exchange chingi namba. Na tukaanza kujuana hapo, nikuanga hadi naendanga kumtembelea sengine saka. Kaa tujaitiwa kibarua. Simu ile mke exchange namba, simu ilikuwa ya nani? Simu ilikuanga ya beshte ya jirani yangu mwingine hapo hivyo. So tukajuananga hapo, nikuanga naendanga kwake kumtembelea. Siku ingine nikuwa nimelala, nikirudingi kwetu bado venye saa tushajuana. Siku ingine nikuwa nimelala, nikaamka. Mamangu akaniambia, si yuko venye nakuanga. So mi sikujishuku, so obviously nilijua ataniambia kitu ingine, ndo mamangu akaniambia. Bebeki nikuwa uko na mimba. So usiku alikuwa ameenda ushirika. Saa karudingi usiku. So mimi venye aliniambia hivyo nilikuwa najishuku. Na vitu mingi kwa akili. Siku kwanza nataka kuambia baba mtoto, nikasema acha nikuje to confirm na mom. Na kabla mconfirm na mom, ulikuwa umelala na baba ya mtoto mara ngapi? Tulikuwa tumelalanga naye mara kama 3 hivi. Uh-huh. Eh. Na ebu nikuulize Becky, story na kulala ama story na sex, ulikuwa unaielewa ama ulikuwa umefunzwa ama ulijua kilala na mtu bila CD utapata mimba? Si tulikuwa tumefunzwa juu tukiwanga shule tulikuwa na nini? Guidance nini? Hiyo guidance and counseling, na tulikuwa bado na groups. Wasichana tunaenda tunafunzwa nini? Eh, hivyo sasa. Na mliambu kilala na mtu bila CD utapata bol? Tulikuwa tushafunzwa hizo zote. Na we mbona uka opt kulala na yeye bila CD? Mi sikujuanga. Mimi kujua? Tukiongwa na yeye. So mi sikujuanga, akuvaanga CD. Tukiongwa huko kwake. So yeye akuwahi niambianga kitu yoyote. Uh-huh. Sando mi nikajipatanga niko na mimi. He's older than me, so we met. I used to go, I meet with him. Okay. Were you guys in the same school or was out of school? No, he was out of school. How old were you then? I was still 16. How old was he?
He was 19. Oh, okay. So I used to go, like, I visit him most of the times. So the day I got pregnant, okay, it was like, we didn't use protection. It was like, tutaplay safe. Yeah. As in ile ya kutoa. Yeah. Ama. Yeah, tutaplay safe. Mm-hmm. So, unam trust, unajua, maybe we'll do what he said. So, I got pregnant. Wewe na chali yako, muli have sex mara kangapi? Like, 3 times. Na zote zilikuwa unprotected? No. Uh-huh. Yeah. The so, last time was not okay. Protected. Mm-hmm. Yeah. Alright. Na wewe ulikuwa unajua nini kuhusu sex? Okay, unaona, ukiishi kwa hizi mtaa. Mm-hmm. Okay, there are things mnasikia. Nini wasichana, mnakaanga hata labda chini tunaongea. Kuna hizi guidance and counseling shule. Kuna huu mwalimu anakuanga tu open. Yeye anasema saa hapo ndo kajuanga maneno ya sex. So shule wase wanafundishwa sex vizuri ile unaelewa. Unaelewa juu mwalimu ako open anasema tu kila kitu. Mm-hmm. But hiyo siku nilipata tu mimba ya naye. Okay, nikajua maisha yangu ni kuivisharibika. Kwa nini? Okay, unajua niko naona mimi ni mdogo, niko na mtoto. Mimi ni mtoto tena niko na mtoto. Itakuwa aje? Si nikajua tu mimi life yangu tu itakuwa kuteseka. Si ati nitasema nitakuwa na pesa nini, itakuwa tu ya kuteseka. Yeah. That was in my mind. Mm-hmm. Baba mtoto ulimwambia aje uko na mimba na alisema nini? Ai, mimi nilimpata nikamwambia unajua nini? Mimi niko na mimba. Like, anataka nikaa nataka kukataa tena. Unaona, akupei vitu straightforward. Mm-hmm. Mm. Sasa mimi nikaona sasa huyu Mr. Mshindania. I just let him go. Mm-hmm. Cha tu vitu iko hivi nitakuwa. So ndo siku ingine nikapigia baba. Nikaenda nikakuta baba mtoto kwake. Nikamwambia mimi niko na mimba. Akureact ndio akasema tutaongea. Nikaenda home, nikamtext. Kumtext, akaanza kunirushia maneno mingi ati mtoto si wangu. Najua pande nimetoa huyo mtoto. So, saa hiyo akinitumia hizo matext, mama alikuwa hapo kando yangu. Saa mama akaniambia, wewe usijali, pelea tu mtoto, siku moja atakuja kukusaidia. Nikasemanga wacha ni mle juu. Ni mamangu ndiye ameniambia na yeye pia ni mama. So ananielewa. So nikunga tu nakaa before mimba ikuwe kubwa nikuwa nenda kibarua. Mama ananiambia save hizi. Save ya mtoto ya besheni. Ama tungeenda tupitie tunanua diaper, tunanua besheni na vitu za mtoto. Okay, what came in my mind was ndapeleka pia mtoto. Say just do abortion. Mm. So my friends came. We have been staying together since we are kids. We have grown up together. So they came. They told me, hey Naomi, just keep it. So I was like, I keep it. Why do I take it? I can't take it to my aunt. From them, spia ni mnamjua siwezi. So let me just do the abortion. Okay, they told me, Naomi, no, you can't. Lazima weke mtoi. Just keep the baby because even us will get pregnant. Utakuwa unatuona na watoto wetu, utakuwa unachukua nani? Si utakuwa na regret. After the conversation, nilienda nikakaa tu chini peke yangu. Nikafikiria venye ameniambia. Nikasema ni sawa. With my pregnancy, juu niko na our friends wangu wananisaidia, wananipeleka clinic. Hizi pesa za kuenda ku blood group nini wanani help. So unaona sikuanga na difficulties at that time. Mm-hmm. Nikipata pesa kidogo naambiwa nipeleke soko hivyo, na tafuta nguo za mtoto na pack, yani niko too ready. So the moment I went to give birth, nilikuwa nalinda mama, hiyo ndio ilinisaidia. I went to Mbagathi, wakaniambia refer to Kenyatta. So I went to Kenyatta.
And I delivered my kid well, konga na complications zozote. And she was healthy. And I thank God for that. Okay, I stayed in Kenyatta like for 2 days. Then my sister and her friend, they came and discharged me and I went home. Nilijifungua Kenyatta. So kujifungua Kenyatta vile nilipewa hivi, mtoto alikuwa healthy, alikuwa na 3.2 kgs. Kapewa mtoto ni mnyonyeshe. Hiyo siku ya kwanza, so kesho yake asubuhi na hiyo baridi ya hosi. Tuliamishwa nguo room nyingine na sisi tulikuwa tumekuwa karibu na mlango. So usiku nikinyonyesha mtoto, maziwa ikamnyonya, maziwa ilimchoka. Sana lia kinyamaza na vitu maziwa ilikondoka kwa mapua. Nikamchukuanga, nikamtoanga manguo, nikampiga. Nikaona hapana, nikachukua nikamchapa ngumi, hadi nikamfanya hivi. Nikampeleka ngapo mbele kwa manas, wakamtoa nguo, wakamfanya nini, wakasema, tukiendelea kuwa na huyu mtoto, tunaweza lose mtoto. Wakachukuanga mtoto haraka haraka, wakampeleka nasari. Kaenda kaekewa hizo machines, akatolewa hizo maziwa zilikuwa kwa mdomo na kwa mapua. So mtoto wangu alikuwa sasa na breastfeed, naweka kwa kikapu alafu na mwaga kwa pipe. So zinaenda kwa pipe. Ungenyonyesha mtoto unanyonyesha tu na unaweka kwa pipe. So alikuwa kwa pipe for like 3 weeks. Ilikuwa very challenging juu hiyo pipe ungeshikilia vizuri isitoke juu, ikitoka tena imepitia kwa mapua bado ni uchungu. So mtoto katolewa pipe, so ana recover. But ya Mungu nilikuwa nalinda mama. So linda mama ndio ilitonga mtoto nasari. So tuko naye kwa ward, lakini bado bili ilikuwa kubwa juu mimi nilidischargewa na hawakukujanga kunidischarge. So kila siku Kenyatta ilikuanga 1,200 bed plus chakula. So bili yangu ilikuanga kubwa, ilifika like kitu kama 80k. Na dada ange raise. Ndi babangu walikuwa nakuja mara moja moja. Namuuliza, dadi kwa ni si tunaenda home lini? Ananiambia, kuna kitu nashughulikia. Utatoka tu hapa. Yenye mimi nikaona, wiki tu zinaendelea. Niko tu hapo. Mimi nikaendanga nikaongea, nikaambia kwa babangu nitaongea na masocial worker. Ndio nikatolewa nguo hosi. Nikakuja sasa. Kujanga hapo hivyo kwetu. So mi kulea mtoto, nilikuwa najua kulea mtoto juu nilikuwa na brother wangu mdogo na mimi ndio nilimlea hadi akafikishanga 8 months. Aisha, ilikuwa nga tu normal. So unajua sasa mtoto wako, so si vitu ani vitu zimechange kidogo. So ndo mi mam, wiki moja iliisha, mama akapigiwa kwa simu akaambiwa relative wake mwingine amekufa. So mam, ilikuwa must aende Ushago. So mama akaendanga Ushago, ilikuwa August last year. Mama akaendanga Ushago, bakingi mimi, mtoto wangu, babangu na brother wangu mdogo. Sista wangu mwingine alikuwa ameenda shule kusoma. So mamu kwenda Ushago, nilikuwa naendanga, dada alikuwa anafanya kazi ya security na alikuwa analipwa end month, so hatungeongojea hiyo end month. So dada akienda kutafuta kazi, na mimi napea brother wangu mdogo mtoto, namfungia kwa leso hapa, na naenda kazi, narudi jioni, ikipata hiyo pesa tunanunua mboga, tunanunua unga, na tunakula, na tuko tu tunasurvive. So nikienda nikuwa namwachia mtoto na uji na maziwa. Masa ingine namweka kwa besheni. So iliendelea hivyo hivyo. Hadi siku moja jirani yetu tulikuwa tumelala, akachanga kando, ikashikanga hizi kateni za ukuta. Moto ikaanzanga kuwaka na alikuwa jirani mtu. So mi kutoka nje, nikuwa nadhani tu ni hizi makelele za watu. Yo kutoka nje, nikaona moto. Nikaenda kamshama jirani. Ndio nikakumbuka niko na mtoto kwa nyumba.
So, mama mingine ndio alitokanga nje na blanket, akaniambia nichukue blanket niingizie kwa maji na niingie kwa nyumba. Nikaingia na nikatoanga mtoto wangu. Singeweza kuchukua manguo juu nilijana nikambebanga na blanket. Sile kurudia manguo, wote walikuwa imefika hapo. Ah, tu sasa ndo wakaanza kutusaidia kutoa vitu. Vitu mingi zilichomeka. So ndio mimi manguo za mtoto wangu zilichomeka na zote zile. Nilimchange jana. Zilikuwa kwa ndoo na zilikuwa mivua na hizo blanketi. Ndio zenye zilibaki peke yake. So kuanzia hapo si tulijua landlord atatuitisha rent for like 3 months juu ni nyumba zimechomeka na tulikuwa tumelipa hiyo month. Hizo hata 3 months haikuisha, 1 month sa next month. Senye hizo maneno za moto zimeisha. Juzi nyumba ziku kuna nyumba zilitengenezwa. So si tuko hapo. So au maeje kwa kujenga katuambia tuwezi kaa hapa. At that time baba alikuwa ameenda ushago. Alikuwa ameenda kutuangalilia afya, tuende ushago na bebe vitu tuende. So baba ameenda ushago na ndio amekuja. Atujui tufanye nini. Tukampigia simu. Pigia simu. Mama katuambia hata baba ni mgonjwa. Alikuwa anaenda sijui kukata kuni, akakatwa na panga. Baba hizi ana kazi. Ye pia ako na pressure. So venye tulimwambia hiyo, pressure yake ilipanda. So kupigia mam simu, kof, kupigia dad. Pia anasema yeye hawezi, atakaongeanga na agent. Agent akasema, nyinyi naona mnanichezea. Nikachukua mtoto nikamweka kwa blanket nikapea brother. So ni mimi na huyo agent najaribu kumwambia atuache hata kama ni wiki. Jipange pale tutaweka vitu tumwachie hii nyumba. Akatuambia nyumba imelipwa. So nikapigianga maanti zangu, manko zangu, hakuna hata mwenye alinisaidia. Nikaenda nikaongea na mama mwingine wa kibanda nikamwambia atuweke hizi vitu mattress kitanda nini. Hizo zenye hazikuchomeka. Akatuwekeanga. Sasa mimi na brother yangu ilibidi tu tutafute saa pali tutaenda. So hiyo nyumba hii tulikuwa tumechukua mattress moja yenye ilikuwa imebaki, afu tunafungilia na hapo hivyo juu kwa pali tulikuwa tunaishi. Usiku tunarudi tunalala, tunaenda tunatembea kwa tunajua tunakula breakfast, lunch na bado unakula supper na obviously huwezi kosa hiyo 20 bobia ya diaper. Maisha ikaendelea hivyo hadi siku ingine. Sasa huyo agent nilikuwa tulela nguko kama wiki moja, agent akakuja. So mimi nilikuwa naenda kibarua na naacha brother wangu kwa jirani na mtoto. So nilikuwa na kibarua gani, nilikuwa natembea na bishia watu mageti naulizia kazi ya kufua. Saa ingine ungepata, saa ingine ungekosa. So nilikuwa tu narudi. Mimi sasa nikaenda kuongeanga na hao watu wa huko plot na waambia mimi nataka brother zangu ende ushago juu. Enye mimi natembea hata niko na tu mawazo tu juu. Mama jiwezi, baba jiwezi. Mimi sasa ndio kama mama. Mama na baba. So brother wangu huko, mtoto wangu huko. Hata sikuwa na amani. Ndio sasa mimi nikaona nikaenda nikaongeanga na na mingine nikamwambia mimi ningependa brother wangu ende ushago. Hata akienda kuteseka ende ateseke huko. Nilijikakamua nikaendanga kibarua na hizo pesa watu walikuwa wanatushangishia. Tukapatanga fare, brother wangu akaendanga ushago na tukimpelekanga. Nilikunga na only 20 bob, niliachanga mtoto jirani 20 bob peke yake. Tukampatianga hiyo 20 na tukambayanga sambusa mbili na tukambayanga viatu. Na hivyo ndo alifika ngadi ushago, tukapigianga mama, kasema amefika. So kwa roho nilikuwa nimefurahia. Na huku bado nastaki kuambia mama niko na shida. Juu mama aliniuliza, "Yo mama, nina nyumba ulifanyaje?" Nikamwambia, "Mimi niko poa, sikuandaa kumpatia stress." Radhangu akafika. So ni mimi na mtoto sasa tumebaki. Na obviously weziishi kwa wenyewe na mtoto. So mimi kuna beshte yangu mwingine hapo hivyo alinikujia. Tukaenda tukaishi naye huko kabiri.
kushika biria, ujui mtu, sijui mamake, sijui babake. Sisi ma relative wenye tusema tutaelewana. Alikuwa msichana. Alikuwa msichana. So tukaanza kuishi ngi naye. Siku ya kwanza ya pili ilikuwa sawa, wiki kaisha. So hizo ma attitudes na ningeamka, watu wamelala, inaendea mchote maji. Juko niko wenyewe wezi amka venye hao anaamka. So ningeamka, niombe pesa maji niende nichote maji, hata saa ingine nirudi nioshe vyombo hadi nifue. Nimeacha tu hapo tu mtoto amelala. So mama akaanza kunionyesha anga attitude kama siendi kibarua, sina do. Na sasa mtoto wako how many months? Sasa yako na 10 months. Sina do na hata ungeuja hata angeni bai yanga. Masa ingine ulikuwa unaogopa kumwambia juu ujui venye atareact. Ujui venye atareact, alafu yeye alikuwa mtu wa attitude. So tu nilikuwa tu nakaa. Tukipika hiyo ugali, achotea mtoto wako kwa maji kama ni mimi napika. Mimi nilitoka Kabiria. Nikakujanga kama beshte zangu, nikawaombanga usaidizi kama kuna mali wanaweza nisaidia niishi. Kanletanga kwa demu mwingine. Tuko tunaishi ngi na yeye hapa. So yeye akaenanga kwa bwanake, so akaniacha ngi nyumba. So I've been living with my friend at my friend's home. Amekuwa akinisaidia, ananionyesha venye mtoto analindwa, venye mtoto anafaa au akae, mtoto anafaa kule nini, anafaa kae aje. Hadi ikafika point na amekuwa mkubwa. Tukapatana na Becky. She came telling us mimi mali nilikuwa naishi nimefukuzwa. Hiyo usiku tulizurura na yeye, like ilifika hadi saa 6. Tunamwambia Becky tuta lose hope. Hatuwezi kuacha ati si twende tulale na wewe tukuache nje. Lazima tutakutafutia mahali pa kulala ndio kesho asubuhi. Tujue venye tutafanya. We got this friend of us. She's a girl living alone. So we went to talk to her. And she was like, ni sawa, mwambie akuje lale. Becky went and she slept. So tomorrow morning, we came. There's a girl living here. We talked to her. And she said, sisi ni wasichana, tunakuanga na mashida. And we are supposed to help each other. And she let Becky in. So the moment the girl went back to her husband's house, I came. Told Becky, we can stay the two of us. Tuajua venye watoto watakuwa wanakula, venye tutalipa rent. Venye mtasamai. And because Becky is good with kids, I used to tell her, Becky, mimi na watoto, like, tuendani vizuri. Kwa nini? So like we kaanga na kina Naya because my kid she's called Neila Naya. You stay with the kids. Mimi ndenda nitafute kibarua kuinje nikuje hata na chakula. And I always thank God because the moment I step out of this gate sikuwa nakosa. Mimi nilipendeanga Naomi juu. Na Justin Naomi tulikuwa kama rafiki milele. Akashikanga mimba tukasauliana hata. Hatungua ijua tungekuja kuishi naye. Na Mungu ndio huwa ametuleta hapa. So unajua problems zake yeye uniletea kama tunaweza suluhisha. Rent tunakaa tuna discuss. Sasa kama sasa yule na Naomi amevunjika mguu. So like kila kitu tu ilikuwa anga kwangu. So ningeenda nitafute chakula, Naomi yako hapa na mtoto wake. Tukipata tunakula. Ma tunaenda kama tunaenda kuchukua mboga tungekopesha. So kuna mtu angekuja asalimie Naomi amwachie hata kama ni 50 Naomi anipatie. Atunanga shida na Naomi. Beza tunaishi poa na Naomi. Sasa hii nyumba tunaishi tunalipa 2300. Na hizi plot zetu hazina choo.
na hazina bafu. Ukiangalia tu mi nyumba sita tu ziko hapa na nini, ukiambia mama wa nyumba, mama nyumba anasema juu amlipi rent, mtaka niwatengeneze choo na nini. So huku kila mtu anajuanga choo pali unaenda. Life imekuwa hard kwa sababu tulikuwa we just had one blanket, this one. This was the, just the blanket. Mm. And because I had friends all over, they have been donating for me blankets for the kid. So we just say kama watoto wamefunikwa sisi tuna nini, sisi tuna shida. Biki akaniambia no, mimi nimepata friend anani offer two blankets. Nikamwambia ni sawa. Yo kidogo tumeshukuru, mwambia asante, akampea. I also went to my sister, she gave me two blankets. Mm. Okay, now we were sorted with blankets. The first mattress that we were using, ikuwa hiyo mzuri. So tukapata pia msichana akatupea mattress, akatomea mimi mattress tumiani nichukueni. Na hii ndio sasa hiyo mattress. Hii sasa ndio hiyo mattress. So mnalala hapa ni wote. We sleep here the four of us, the kids. Beki analala hii side na mtoto wake. Mimi nalala hiyo side na mtoto wangu. So hapa enyewe maisha tusema si ati ni mzuri. Because the moment it starts raining, tunakuwa na stress. Nashindwa muuliza Beki, Beki. Sasa juu mvua imeanza kunyesha na watoto tutawafanya aje? Niambia Naomi, tutengeneze tu pale nguo hapo juu au walale hapo, si tukwe tukichota maji. Oh, wanalala pale juu ya zile sanduku. Tunaweka hapo juu hizo sanduku. Si tunakuwa tukichota maji. So kuna point ilifika hadi watoto wameshikwa na homa nini. Yaani hadi tukua tunahofia ni limoni itawashika. Tunashukuru hao watu wamehelp Beki juu sai kuna wenye wanatusaidia na food hivyo. Hizo msaada za kanisa nini tunaenda kwa chief, tunaenda tunapata. So pesa tu tunatafuta ni tuseme ya mboga, maji kwa nyumba na diapers za watoto, na hiyo ni hard. Hadi ilifika point sasa watoto wetu wavai diapers. Hii inatusaidia baridi. Unaona hapa hivi kuna tu small holes zinaingiza baridi na tuko na watoto. So we decided we tutafute, we search for this sack, tuipigilie, tuweke at least hiyo baridi isikue mob. So sahi hakuna baridi mob? Yeah, hakuna baridi mob. Alafu uko juu kwa mabati, tunatry kuweka manguo kuficha hizo shimo. Oh, ndiyo maji isimwagike hivi ndani. Okay. Tingi na maisha. Yes, regret ziko, lakini najua zishafanyika. Time hazi rudi nyuma. So kuzoea tu na hiyo maisha hivyo venye iko. Ninaambia na tu Mungu anisaidie tu nilee mtoto wangu. Hata shule ikifika nimpeleke asome tu vizuri. Nimsomeshe primary, high school. Juu siku moja ndiye atakuja kunisaidia. And to make sure mtoto wangu atasoma. Afike hadi high school and hadi university. Okay, niko na regrets mingi. Hivyo kuacha shule, those are my one regrets. Yani, regrets ni mingi, but huwa nakaa nasema life must move on. Si ati ni regrets zitanisongesha nyuma. Juu ndakuwa tu nakaa nikisema na regret. Sitakuwa nikimove forward. Juu ndakuwa tu nasema hizi regrets ndo zitakuwa zinanipush nyuma. Na for now nafaa nikuwe strong kwa mtoto wangu, ndo at least hata akikuwa mkubwa anapata mamake amemtengenezea future nzuri. Wale wasichana wadogo especially sasa hivi wenye wako home wengi, ungetaka kuambia nini when it comes to relationships ama unprotected sex? Ningetaka tu kuambia kila kitu iko na time yake, na ukiharakisha vitu maisha itakuja ikupige. Na wenye ungedhani wangekusaidia utaona hata moja. Na hata relationship si mbaya, lakini kuna hiyo relationship na limits. Hasa hii hata ukipata mimba
beba mimba na kuwa bado single mother, ni kazi ngumu juu ujui nani utakimbililia. Unajua pia inategemea na mzazi wako. Kwa wasichana unajua kwanza saa hii hakuna shule. They just find something that they will keep them busy from these boys juu. Nowadays hawa wanaume si wa kuaminika that much. So watafute tu kitu wanaweza fanya iwa keep busy. Ndio wasikuwe na hizi early pregnancy hadi wa drop out of schools. Na sasa unaona future tunaelekea kama una studies ni hard. So tu wasichana tu waji keep busy. Kama mtu wako na boyfriend wajue venye okay, kama ni ku have sex wanajua tu, lazima tukue na protection. Kama anaona huyu kijana ataki maneno ya protection, amwache tuende like atafute mtu more serious, mtu anajua early pregnancy kwa msichana itamharibia future yake. So yeah, kwa tu na atafute tu boy anajua kuna protection, na kama huyu msichana wa shule anafaa wa have sex na protection kuliko kuambia ti tuta play safe nini juu hizo ndo vitu zinatuharibia si wasichana life. Naombanga Mungu, naambia Mungu siku moja yani nikuwe tu single mother, lakini nimejiweza nyata. Nikisikia hata shida ya mtu mwingine huko naweza msaidia, nisaidie wazazi wangu pia, na nisaidie kusomesha mabeba zangu au pia wasome, watafute kazi pia wasaidie mama. Hivyo uweza hii maybe unaweza taka kurudi shule. Mimi naweza taka kurudi shule. Na in future career wewe unataka kukua nini ama nani? Mimi nige ni kuanda kanga ku nini, ni kuanda kufanya nga kosi ya ketari. So kupika uko sawa? Hata nikuwe najisaidia, nasaidia pia mtoto wangu. Hata mtoto wangu pia anaona tu yenye nikaa mam ndio mama na bado ndio dadi. Hivyo sasa mimi naweza rudi shule cause I was not this like adult student in school. I was at least bright, you know, catch things nini, unajua hivi, unajua kujitime. Mimi naweza rudi shule. Na career wise ulikuwa unataka kuwa nani ama ungetaka kuwa nani? Okay, I loved acting. That was my passion. Unajua mimi nikikuwa biaye, nikikuwa kwa hizo lights, kwa kamera nini, I can do my thing perfect. So acting ni kitu unaweza fanya kabisa. And unaona sasa hiyo point ndo nikaona sasa hata nikisema acting ndatoa pia acting. Mimi ni mtu sijasoma, I don't have my certificates. Hapana, si lazima ukwe. Acting iko hapa ndani, ni sawa. Na usiache mtu wa dim light yako. You can still do it. Life ijafika mwisho, ni sawa. So you can still do it. So ni ile tu uweke hiyo hope hapa ndani na ukue positive. Maisha yako ijafika mwisho, sawa? Sawa, nini huku keep strong? Ni kenye na nikipingi strong ni my friends na sister yangu. They come here, they always visit us. Nakwambia, mbezea sayi naona at least mko sawa. Because, unaona, we didn't even have a carpet. It was just the cement, unaona, kilala na watoto hapo chini. But hiyo vibaru unaenda, at least unaona, upe sacha ni buy kitu, ndakuwa naona na kumbuka. Unaona ni nini kwamba na buy carpet tunaweka hapo. Ningetaka niambie mtoto wangu siku moja kama ataona hii footage niwaambie. Yeye ndiye alinifanya nikuwe strong. Na nilikuwa naamka nasema yenyewe niko na mtoto, lazima niwaka juu huu mtoto ananitegemea juu mimi ndio mamake na mimi ndio babake. Sasa hii anaona nani ni mimi. Nafaa nimtafutie chakula, anafaa akiwa mgonjwa aende hosi, avae pia, akuwe pia smart kama watoto wengine.
mtu kutembea na mtoto hivi mtu anaweza kukataa kubebea mtoto. Najue kama si yeye. Mungu tu alikuwa na reason tu nimpate hata kama. Baki alimkata kama si yeye. Hata sasa hivi ningekuwa na wakati. Yaani tu ningejiachilia hata ningekuwa ngawazi. Kuliko hata venye niko sahi. Eh, namshukuru Mungu alimleta. Anasemanga God's timing is the best. Na Mungu kuna reason ya kila kitu. Na mimi nasemanga tu no situation is permanent. Na mimi nazataka ajue her mom is a strong woman. Na she can do anything for her. Hadi life yake kuwe mzuri. Because for now she's a kid. Ajue hata ni nini naendelea. Ya ajue venye mamake ana struggle. But mimi nazataka tu kumwambia. Ya kaya kijua, aki grow up, hata kuwa na luck kitu, as long as I'm there, hata kuwa na luck kitu. Na mom na dad penye wako? Mom na dad penye wako, ningetika kuambia, Mungu hawabariki sana. Nawaombea maisha mingi. Wakae wanione nikifanikiwa, juu pia mimi nikifanikiwa, pia au pia wako kwa hiyo list yangu. Na nitawasaidia. Must nitawasaidia. Good guy. Mm-hmm.